kama Baba Askofu Mkuu wa Kanisa Anglikana Katoliki duniani Mark Herbert, Mwashamu Baba Askofu Elibariki Kuta, askofu wa Kanisa Episkopo Anglikana hapa Tanzania, maaskofu wengine waalikwa, viongozi wengine na waumini wa Kanisa Anglikana Episkopo. Na kwa sababu mimi ni mtu wa kwanza kuomba, basi nitakuwa na maneno mafupi mawili ya kuwatia moyo, ndipo nitakapoenda kuomba. Jambo la kwanza, wakati nakuja, itifaki ya kiaskofu inanitaka ninapokwenda sehemu nyingine nijitambulishe kwa wenyeji kwamba nipo. Kwa wakati nakuja katika mji huu wa Dodoma, huu ni mji wa kiserikali, nilimjulisha Mheshimiwa Waziri Mkuu Kassim Majaliwa kwamba nipo Dodoma na mawaziri wengine na viongozi wengine wa serikali. Na Mheshimiwa Waziri Mkuu akasema nimpe hongera na salamu Baba Askofu Kuta na familia yake. Sasa mimi ni askofu, unajua familia ya askofu sio watoto wa kuwazaa. Familia ya askofu ni kanisa. Kwa hiyo familia ya Askofu Kuta, pokeeni salamu kutoka kwa Mheshimiwa Waziri Mkuu Kassim Majaliwa Kassim. Yeye amesema hongera sana, kwa maana Mungu mwenyewe amemchagua mtu wake, anataka kazi yake iendelee. Na yeye ametuma salamu hizi, ameniambia mimi akitokea yuko jimbo la Ruangwa, jimbo lake la uchaguzi Ruangwa. Kwa hiyo nikaona sio vizuri hizi salamu za kutoka kwa mkuu kabisa katika serikali yetu nikakaa nazo mimi. Hizi ni salamu za kwenu kutoka kwa waziri mkuu. Na kwa sababu nimetoa salamu za waziri mkuu, basi viongozi wengine ambao wamesema hongera ziishie hapo, lakini kuna mawaziri wengine pia niliwaambia kwamba niko hapa na viongozi wengine katika wizara na sehemu zingine. Mheshimiwa Baba Askofu Mkuu, naona nimepata upendeleo huu nifafanue jambo moja. Maana tukiondoka hapa hawa watu wana maneno mengi. Limetamkwa neno Episcopal Anglican Church. Sasa watu hawataelewa maana episcopal. Na mimi ni mhadhiri na nimefundisha katika chuo cha Anglikana miaka 9. Ni mhadhiri wa theolojia na miongoni mwa niliowafundisha ndiye maaskofu wa Anglikana. Lakini degree zangu 2 nilipewa na askofu mkuu wa Canterbury, George Carey. Kwa hiyo mimi kama ni Uanglikana ufahamu zaidi kuliko watu wanavyofikiria. Na mikono yangu ya askofu ni mnyororo wa Kianglikana. Sasa episcopal ni neno la Kilatini, ni neno la Kigiriki. Episcopal ni neno la Kigiriki, maana yake ni uaskofu. Kwa hiyo tunaposema episcopal tuna maana kanisa ambalo linaweka msingi sana katika uaskofu. Na hii katika makanisa ambayo tunafuata uaskofu wa mnyororo, episcopal maana yake ni lile ambalo linasimamia misingi ya uaskofu wa mnyororo kuanzia Petro na kina Yohana. Kwa hiyo unaposema episcopal tunaamini kwamba hakuna kanisa bila askofu. Hakuna kanisa bila uaskofu. Na ndio maana ibada hii mmeona imekuwa na liturujia ndefu sana katika kumweka askofu vizuri. Maana yake ndiyo episkopo yenyewe. Katika teolojia huwa tunajaribu kuangalia ili uaskofu umefanyika ni vitu gani vimefanyika. Kwa hiyo mimi nilikuwa nikiangalia sana hapa jinsi alivyowekwa kitini Baba Askofu Kuta. Kanisa lolote ambalo linafuata uaskofu wa mnyororo, uaskofu wake hauna mawaa hata kidogo.
mujibu wa utaratibu wa askofu wa Mnyororo, na pia uaskofu wake ni wa dunia nzima. Neno Katoliki, sasa nasema Anglikana Katoliki, watu wataanza kusema maneno. Katoliki maana yake ni neno pia la Kilatini na Kigiriki, ndio tunapata neno la Kigiriki Katholiko, neno la Kilatini Katoliki, ndio hiyo tunaenda kwenye Kiswahili. Maana yake imani hii ya Kikristo iko mahali popote. Kanisa la Kikristo liko mahali popote. Injili ya Kikristo haibagui na inaponya magonjwa yote na inasafisha dhambi zote. Kwa hiyo unaposema kanisa Katoliki, maana yake ni imani iliyoko mahali popote. Hawa wenzetu ni Roman Katoliki na hawa ni Anglican Katoliki, na sisi wa Moravia ni wa Katoliki, sababu tuitumii tuje neno Katoliki. Kwa hiyo nitaka kuweka sawa jambo hili. Imani yetu ni imani moja. Hii ni misingi mingine. Kwa hiyo nimeliweka hili jambo sawa. Na la mwisho ambao ni la msingi sana, nimependa sana viapo vyenu vya mmemwambia askofu atetee haki na amekiri kutetea haki. Na nimeona kwenye nini yake ya maombezi, nimeona amemnukuu Askofu Agostino Hippo, askofu mkuu wa kwanza wa Afrika kule, sasa hivi ni Algeria kule, ambaye alisema kazi ya askofu ni ifuatayo. Kazi ya Askofu Hippo alisema haya mambo miaka zaidi ya 1700 iliyopita. Akasema kazi ya askofu ni kama ifuatayo: kuwatia moyo watu, kuwafundisha watu, kuwaonya watu na kuwakemea wenye kiburi. Kwa hiyo ni kazi hiyo. Sasa nimependa hizi nyimbo. Mmepita Misri, mmeigiza hapa. Lakini wana wa Israeli pia walipopita Misri kulikuwa na mto Yordani. Na kulikuwa pia na ukuta wa Yeriko. Kwa hiyo safari ya Kikristo ni safari inayoendelea. Changamoto baadhi zitafanya nini? Zitakuwepo. Kwa sababu Mungu amewapenda sana, amewaheshimu sana ninyi watu mnafahamu. Basi Mungu akawape upendo. Watu wengine wajaja kwa sababu walikuwa hawaamini kwamba kweli jambo linafanyika. Sasa kwa sababu limefanyika, msiende kuwasema na vijembe. Wakaribisheni kwa upendo, ndio maana ya kanisa. Baba Askofu Kuta alinitafuta mimi. Leo nimevaa majoho ili nionekane na mwili mkubwa kidogo, lakini angeweza kuninyanyapaa. Akanitafuta, nimekuja. Kwa na ninyi watafuteni watu wengine. Hii mitaa mbalimbali ya makanisa na madhehebu yetu ni vitu tu ambavyo ni lugha, lakini wewe Mkaguru huwezi kuwa na maana kuliko Mhehe, huwezi kumzidi Mchaga, wote ni watu wa Mungu. Basi tafsiri za madhehebu yetu hizi ziwe kama utani tu, lakini hebu Mungu atusaidie. Na kutoka hapa serikali inawafuatilia. Amen. Na kwa sababu mmeonyesha jambo kubwa sana, itaonyesha kujivunia sana ninyi pia. Baba Askofu, katika ulimwengu wa kuiombea serikali na kuishauri serikali na jamii ya Watanzania, tunajua kwamba wewe umeongezeka. Tunakukaribisha. Itafuata itifaki ya kufika pale Dodoma katika ofisi kuu za nchi yetu, ili uwe mmoja wetu katika kuiombea nchi hii na kuitetea amani na kusema amani ni katika nchi yetu. Amen. Baada ya kusema haya, ninaomba majina yangu ni Askofu Emmaus Bandekemo Makora, ni mkuu wa makanisa ya Moravia ya Tanzania na Afrika Mashariki. Sasa naomba tuombe. Baba wa mbinguni,
ulioujaza ulimwengu uzuri. Fungua macho yetu tutazame mkono wako wa neema katika kazi zako zote, ili tukifurahia uumbaji wako wote tujifunze kutumikia kwa furaha. Tunakuomba wahifadhi wanadamu na kuzijua na kuzipenda njia zako kuelekea kifungo cha amani na katika haki ya uzima, kwa sababu Mungu ulituumba kwa mfano wako mwenyewe. Tazama kwa huruma familia yote ya wanadamu, uondoe kiburi na chuki inayoingia mioyoni mwetu. Vunja matengamano yanayotutenga, tuunganishe katika vifungo vya upendo, na ufanye kazi kupitia mapambano na mkanganyiko wetu ili kutimiza makusudi yako duniani, ili kwa wakati wako mzuri mataifa yote na jamii zote wakutumikie kwa upatano, tukizunguka kiti chako cha enzi cha mbinguni. Mungu wa rehema, kwa jina Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Episcopal Anglican Media, maisha yanayohubiri.